Hello guys, leo ni siku nyingine tena nakwenda kuwafundisha hii mbinu ambayo itawafanya muweze kufanikisha kupata tiketi nzuri na kwa njia moja rahisi sana. Sasa kitu ambacho nataka niwaelekeze hapa, nataka muwe makini na mkiifuata vizuri, hii itawasaidia sana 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 sana. Kwanza kabisa, kama wewe ni mgeni kwenye channel hii, basi ningependa uweze kusubscribe na kugusa hiyo alama ya kengele, ili basi uwe wa kwanza kabisa kuweza kupokea notification kama nikipost video yoyote, wewe utakuwa wa kwanza kabisa kuweza kupata. If you're new here, just subscribe my channel and click the icon bell. That will be the first to get my notification. Whenever I post a video, you'll be the first one to get it. Sorry. Today we're going to use this trick. Just listen careful. Utagusa kwenye market kama kawaida, halafu utalocate sehemu iliyoandikwa HTFT ambayo ni hii, alafu uta apply. Ukisha apply kama hivyo, basi utakwenda kutafuta away odds ambayo inaanzia na odd 35 kwenda juu. Manake 35, 40, 45, hata ikiwa 50. Hii nitakuambia unaitumiaje, lakini kwanza utafute hiyo odds. Kama hapa tunaona kuna hii 25 away, yes, kwamba wanyumbani anashinda. Lakini mimi leo nakwenda kukuelekeza HTFT, which means half time full time, kwamba unakwenda kutabiri half time full time na odd ikiwa chini sana. Ukiunganisha game mbili au tatu, tayari unapata odds mbili strong ambazo zina possibility kubwa ya kuweza kutokea. Lakini pia ngoja kidogo hapa nione ile odds adisia. Okay. Mfano kwa hii hapa, tunaona kuna Japan na China piala. Ukitazama hizi odds hapa, tunaona kuna 45 hii. Yes. Hii ni above ya 35. Kwa hiyo iko juu ya 35. Hii ni odd 45 HTFT. Sasa hii we unakwenda kuchukua odd ndogo kama hii tunavyoiona hapa. Ya, hii ni odd nzuri, lakini pia unaweza uka exchange hii odds kwenda kwenye goli tatu, pia ni nzuri. Ya, ukiona goli tatu ipo, maana hii game inaweza ikatoa goli zaidi ya 7. Hii unaiona hapa, ikatoa goli zaidi ya 7. Hii. Yes, inaweza kafika 7, 5, goli 5, goli 6. Yes, inaweza kafika. Lakini kwa kuwa tunakwenda kwenye point ambayo inazungumzia half time full time, basi tunakwenda kutumia half time full time kama hivyo nilivyochagua. Tunaona nyingine hii ina 40 ambayo ina 1.38, tunakwenda kuichagua half time full time, Korea Republic Palestine. Kuna nyingine ambayo ni hii hapa, ambayo nayo ni above ya 35. Ngoja. Yes, kuna hii hapa ambayo ina 60 ugenini. Umeona hii ina 60 ugenini. Yes, you are good to go. Hii hapa ina 40 ambayo ni above ya 35. Yes, you are good to go. Only 4 games and I got 3 odds. Yeah,
Sasa hii unaweza uka convert kuja kwenye 2 odds kwa hizi game 4, manake zitapungua, hazitakuwa tena game 4. Ukiamua kutumia kama hivi game 4 umepata odds 3 ni nzuri. Lakini kwa mimi hapo, kwa sababu nimeplan kwenye 2 odds, manake ninakwenda kupunguza hii ambayo inakuja napata odds 2.35 kwa game 3. Yes, ambayo ni hii. Hii zote chance of winning ni 99%. Kwa hiyo lazima ujue unapofanya hizi analytics ujue malengo yako wewe ni yapi. Yaani unatafuta nini? Kama unatafuta 2 odds, basi tafuta 2 odds. Usiwe na tamaa. Kama umeplan nipate 5 odds, basi plan upate 5 odds. Ya, lakini ukiingiza tamaa tu, nini tamaa inakujaje? Kwa sababu there are a lot of things bookmakers trying to do kwa ajili tu ya kutudanganya sisi. Kwa hiyo kuna, na hiyo pia tamaa ni moja udanganyifu ambayo hizi odds zinakuwa zinakudanganya wewe. Kwa hiyo unaingia tamaa, unajikuta unachagua game zaidi ya hizo ambazo ulikuwa umeplan. Lakini kila unachoplan ndicho ukifanye. Yaani usibadilishe mawazo. Ukibadilisha mawazo, maana yake tayari unakwenda kupoteza. Na hiyo siku inakuwa kwako ni siku ya hasara. Kwa hiyo lazima hivi vitu uzingatie. Usipozingatia hivyo vitu, basi kwako itakuwa ni shida. Okay, pia nyingine ukihitaji hapa kubadilisha hizi game ambazo ziko hapa tatu, naweza nikazi exchange kwenda kwenye goals. Sawa hizi, na nikapata odi kubwa zaidi ya hii. Ngoja kwanza nikupe booking code ya hii. Yes, this is a booking code. Okay, this is a booking code. If you need this ticket, you may generate this code and then you're good to go. Okay, acha the screenshot. Sasa hapa nina kuelekeza jinsi ya kuweza ku exchange sasa hizi 3 games to overs and unders. Hapa nakuja na hapa nikitaka kubadili kwenye nini, nakuja na exchange kwenye goli 3. Yes, this match must have goal, 3 goals. Yani ni lazima itokee goli 3 kwenye hii game kutokana na inflation ya hii ya hii game. Yani inawezekana ni game ngumu, lakini yatatokea magoli 3 because of strategy. Kwa sababu ukitumia strategy yako vizuri, maana yake utapata ile utapata kuconfirm kwamba ni jinsi gani hii game inaweza ikatoa magoli mengi. Kwa hiyo kama unavyoona hapo, game ya kwanza nime exchange kutoka kwenye half time full time hadi kwenda kwenye overs and unders. Tukiangalia game ya pili hapa ambao ni Japan hawa, hizi game za nani ni ngumu sana, lakini ukitumia strategy wala haitakusumbua. Tunaona hapo ni exchange kwenye goli 3, na wao wameanza goli 3 hizo hizo. Manake kuna uwezekano wa kupatikana goli zaidi ya hizo. Ndio maana yake. Acha niangalie game nyingine hapa ambayo ni hii, ambayo nayo ipo hivyo. Kwa hiyo tayari naona nayo imepatikana 2 odds strong. Yaani hii kama ikifeli, maana yake kwamba ni because of football, kwa sababu football ina mambo mengi, ina mambo mengi ya siri. Kwa hiyo hii inatokea kwa sababu labda kuna mchezaji hakuwepo, labda kuna vitu ambavyo havikufanyika kwenye mambo yao, kwa sababu mpira ni mchezo wa wazi, lakini wanaoendesha ni watu ambao wamejificha. Yani wewe elewa hilo, kuna watu ambao wamejificha ndio wana operate hiyo mifumo yote hiyo. Sasa
ni ngumu kuwajua. Yaani ngumu kuwajua kwa sababu ni watu ambao wana power kubwa ya pesa. Lazima ujue hicho kitu. Kwa hiyo hata tunapokuwa tunafanya hivi vitu tuelewe tu wazi kwamba kuna mambo mengi asilini. Kwa hiyo ukiona game imetoka matokeo tofauti na uliyokuwa unadhania wewe, yani hiyo isikushangaze. Jua tu kama ni football, ni kawaida. Tunaona kama hapo, acha screenshot pia na hii. Bas guys, kama wewe ni mgeni kwenye channel hii, napenda uweze kusubscribe na kugusa hiyo alama ya kengele, kisha utakuwa wa kwanza kabisa kuweza kupokea notification kama nikiweka video mpya, basi utakuwa wa kwanza kuweza kuipata hiyo video. Don't forget to turn on notification because you'll be the first to get my notification whenever I post a video. You'll be the first one to get it. Thank you so much.